Sema kitu. Maombi yetu tusaidia. Maombi yetu tusaidia hapa. Gen Z, sisi kwa sisi. Section 1, Article 1 of the Constitution. Article 37, Article 42. We need you to reject it, bro. We just need the rejection, bro. Nothing else, bro. Kibaki ya kutusomesha bure. You are using the brains now. It's peaceful.